Hosanna, Hosanna. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Aliahidi atatuponya, ametimiza neno lake Mwokozi, ametembeza viwete wetu, amewatoa kwenye viti vya magurudumu, amewanyosha mikono yao waliokuwa na mikono iliyopinda. Twashangilia, twakutukuza, alipo Bwana, yote yawezekana. Matendo yake, neno lake ni kweli tena amina. Wewe ambaye bado hujaponywa, hapo kesho bado ni siku utapona. Twashangilia, twakutukuza, alipo Bwana, yote yawezekana. Niiteni na mimi Baba Mungu nitawapumzisha. Asema kweli, tukimuita yeye ni mwaminifu Baba kutuponya. Shikilia imani, bado Baba Mungu atakukumbuka. Ashangiliwe, ashangiliwe, apewe sifa. Aliyemponya mtoto Shali, akamtoa kwenye aibu Bwana. Hata na leo ametutoa kwenye mateso, kwenye aibu ya milele. Twamuinua,
yako ndo wa Mungu alipo. Yote inawezekana, atuondoleaye mizigo mizito Bwana. Come on.
The name of Jesus is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. Mikono juu kabisa kwa kichwa chako tulibariki. Let's bless him. Ubarikiwe uketie katika kiti cha enzi cha utukufu. Ubarikiwe uketie katika kiti cha enzi cha utukufu. Maserafi wakisema mtakatifu. Takatifu. Takatifu ni Bwana. Wapi mikono zako tumbariki Yehova. Ili wachu mwabudu kwa nguvu zako zote na kwa uweza. Bahari na mheshimu. Milima na mabonde inainama mbele zake. Wazee 20 na wana wanafua mataji yao ya dhahabu na wanamheshimu. Wanamheshimu Yehova. Wanamheshimu mfalme. Wanainama na wanashujudu mbele zake. Wakisema unastahili kupokea sifa, utukufu na heshima. Yeah.
anayeheshimika. Ichiwe la pembeni ililoteuliwa na lililochaguliwa na Bwana. Jana leo na hata milele, aliyetupigania mwaka ambao unaenda kuisha na miaka zilizopita anatupigania. Usisimame tu bali tuabudu walio upande wa juu. Naamini sauti inawafikia vizuri. Tuinue mikono zetu tumwabudu Jehova. Wapi mikono zetu? Ikiwa upande wa juu. Wangapi wanafurahia kesha ya leo? Tumwimbie Yehova, tumwimbie Bwana wa mabwana. Wangapi wanafurahia? Wangapi wanafurahia ibada? Wangapi wanafurahia mkutano wa Bwana? Wangapi wanafurahia mtembeleo wa Roho Mtakatifu? Wangapi wanafurahia damu ya Yesu? Haleluya! Wangapi wanafurahia miujiza ya Yehova? Wangapi wanasema kesha hii ni ya kiutofauti? Haleluya! Kesha, inua mikono zako juu. Wangapi wanatarajia kutoka kwa Yehova?
unasema Yehova unaposuli wengine usinipite. Hakika jina hilo limetukuka leo, limetukuka miongoni mwetu. Viwete wakitembea jina la Yesu linatukuka. Viziwi kwa maelfu walisikia Jehova pokea sifa. Haleluya Baba. Baba. Oh haleluya. Baba. Oh Mungu Baba. Baba. Tushangilie kwa firimbi. Leo tutamshangilia, sio kesho. Tumshangilie kwa makelele ya sifa. Tengeneza mapito. Yehova anawatembelea wengi ndani ya umati, akiwakomboa na kuwaponya. Wacha jina la Yesu litukuke mahali hapa. Wangapi wanafurahia ibada? Wangapi wanafurahia damu ya Yesu? Wana wa Israeli wakaambiwa waondoke nchi ya Misri, waende siku tatu ndani ya jangwa, waende wamwabudu Yehova. Ibada ya siku tatu, tuinue mikono tumwabudu Yehova bila kuchoka. Wakaambiwa waende safari ya siku tatu ndani ya jangwa, mbali na Misri, mbali sana na shughuli zao. Tumeacha kila kitu tuje tumwabudu. Tumeacha vitanda vyetu, tukaacha ng'ombe na mashamba na kazi. Tuko katika jangwa la ibada. Haleluya! Inua mikono bila kuchoka. Haleluya Baba. Kila mtu inua mikono zako.
ibada ni kumali hapa. Biblia inasema katikati ya sifa za watu wa Yehova, Jehova anainuka na anasifu na watu wake. Neno la Bwana linasema anayemwabudu Bwana, anayetoa ibada ya sifa, na Bwana linasema Yehova huinuka katikati ya sifa za watu wake. Yehova huinuka katika sifa za watu wake. Atainuka hapa, atashuka mahali hapa. Tunakuinua, tunakutukuza. Tuinue mikono tumwabudu Jehova. Umeinuliwa. Kila mtu ainue mikono yake juu. Umeinuliwa. Umeinua worship. Umeinuliwa Baba. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa leo. Umeinuliwa juu sana, sana. Umeinuliwa, umeinuliwa Baba, unayeponya saratani. Umeinuliwa leo. Umeinuliwa juu sana, sana. Umeinuliwa, umeinuliwa leo. Ipo satu na shangilia. Umeinuliwa Baba. Umeinuliwa. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora. Jina lake limeridhi. Viwete anatembea. Utukufu na heshima. Yesu ni mkate wa uzima. Inua kibori kidogo. Alfa aliye shahidi mwaminifu. Ainuliwe Yesu, ni mkate wa uzima. Alfa, Alfa aliye shahidi mwaminifu. Ashangiliwe Yesu, ni mkate wa uzima. Alfa, Alfa Ali. Haleluya. Shahidi mwaminifu.
wa uzima. Alfa, Alfa aliye shahidi mwaminifu. Huyu Yesu, Yesu amefanyika bora, bora kupita malaika na wanadamu. Huyu Yesu, Yesu amefanyika bora, bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye maji ya uzima, walio na kiu wanywe bure. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wake Mungu Baba. Alinguruma magonjwa yetu yakapona bila malipo. Alinguruma mtoto shali, Baba ukamponya ukoma. Yesu, haleluya, haleluya, ni mkate, haleluya, haleluya, Alfa na Omega, Alfa aliye shahidi mwaminifu, alizima roho ainuliwe Yesu, ni mkate wa uzima. Alfa na Omega, Alfa aliye shahidi mwaminifu, alizima roho asujudiwe Yesu, usujudiwe, ni mkate wa uzima. Ye Alfa na Omega, Alfa aliye shahidi mwaminifu, ashangiliwe Yesu, tumushangilie, ni mkate wa uzima, yeye ndiye mkate wa uzima. Alfa, Alfa aliye shahidi mwaminifu, yeye ndiye mshahidi aliye mwaminifu. Huyu Yesu, Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Huyu Yesu, Yesu amefanyika bora, bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye yule mwana anayependwa sana na Baba. Baba anamwita mwana, na mwana anamwita Baba. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Ametuponya, ametukomboa, ndiye mwana kondo wa Mungu. Yesu ni mkate, haleluya, haleluya, Alfa na Omega, Alfa aliye shahidi mwaminifu, atuponyaye Yesu. Vigelegele, vigelegele, Alfa, Alfa, ndiye Alfa na Omega, ndiye shahidi mwaminifu mbele za Bwana. Ainuliwe Yesu, ni mkate, tumushangilie, tumurukie, Alfa, haleluya, ndiye Alfa na Omega, tumurukie vijana, wamurukie mfalme, apewe sifa Yesu, apewe sifa, apewe utukufu. Everybody, Alfa, yes, down to Jesus, shahidi mwaminifu, haleluya, haleluya, ashangiliwe Yesu.
Alpha, Alpha, Omega. Yesu niye aliye mponya mtoto yule aitwaye Shali. Yesu niye aliye mponya vigelegele abuduo aitwaye Puri. Twashangilia, twamtukuza, tumrukie Bwana kondoo. Haleluya, haleluya. Twamuinua, tunampa sifa, ndiye Simba wa kabila la Yuda. Yesu mkate wa uzima. Vigelegele, vigelegele na sifa. Uwanja mzima vigelegele kwa Yehova. Jehovah, kwenye enzi yako.
Holy name.
worship you. You're Alpha. Alpha.
Na sifa,
safi. How Lord, makes you living water,
Spirit. Pour unto the mantle while I sit on the throne, Father. I roll the ball.